mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rosa Tesla Kifo. Andoka Gatina Layeso. Rosa Tesla Kifo. Andoka Gatina Layeso. Rosa Tesla Kifo. Matapano Kushuki. Matapano Kushuki. Una take it down. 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 Toka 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 toka. Toka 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 toka. Toka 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 toka. Rosa Tesla Wachawi. Nguvu zote za waganga, roho zote za kaburi, ziko kwa chini, ziko kwa chini. Magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Nikuja hapa Desemba nikiwa mgonjwa. Kifua kilikuwa kinanisumbua sana. Na hata nilikuwa na meza dawa kila siku nasema nimesema dawa. Lakini namshukuru Mungu kuanzia vile niliingia kwa hii kanisa nikakuja sijawahi kwenda kununua dawa ya mara moja nikimbilia dukani. Amen. Hata kuna mama mmoja anaweza nakuwa msaidi kwa vile nilikuwa naenda dukani kwake kununua dawa. Lakini namshukuru Mungu. Amen. Nimekuja hapa sijasikia ugonjwa wala vile kiuno kilikuwa kinaniuma siumu. Ya pili, ushuhuda wa pili. Pastor aliniambia akaniambia msichana wangu ataenda. Amen. Sasa nikajiuliza kwa roho yangu, pastor anasema ataenda, nani ataenda? Lakini sikumbe Mungu ana mpango na lengo na sababu. Na ukitabiriwa kitu usitakatae. Amen. Kumaliza wiki mbili msichana wangu alifukuzwa na bwana yake na akafungiwa mlango na akaenda. Akakuja nyumbani. Akamaliza wiki ya kwanza, akaitwa Nairobi. Kuitwa Nairobi akawa sasa mimi nafanya nini? Akamaliza wiki moja, wiki ya pili ameenda. Ameenda Katari. Ameenda na sasa nasema Mungu ni asante. Mama, bado tujasikia vizuri. Umetuambia msichana wako alienda na ukatuambia amefukuzwa na bwanake. Alifukuzwa na vile tuikanyaga hapa kwa madhabahu. Kurudi nyumbani. Ilikuwa umetabiriwa na man of God. Lakini sikukuwa najua ni vile kunaenda. Kumaliza wiki moja msichana wangu tukakuja naye hapa kanisani. Okay. Akaambiwa na roho ya rejection. Akaenda nyumbani. Bwana siku hiyo hakulala ya kelele mpaka namfukuza. Hakutoka. Wiki ya pili tukakuja hapa. Akaambiwa tena hivyo hivyo. Hiyo siku hakulala kwa hiyo nyumba. Akapigwa na akafukuzwa nje na akafungiwa mlango. Hakumtaka kwa hiyo nyumba na namwambia anaenda kwa Ezekiel kufanya nini? Alikuwa anafikiria ni kwa Ezekiel. Kumbe si kwa Ezekiel, ni hapa. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Yale yote ilikuwa inatendeka si mpango wangu, ni mpango wa Mungu. Amen. Kwa vile tukitoka siku hiyo hajamfuata na waja arudi. Na wala msichana wangu alikaa wiki moja akapigiwa simu akaenda Nairobi. Okay. Kwenda Nairobi hakurudi, ndio ameenda kazi. Amen. So unataka kutuambia msichana wako ameenda kazi nchi nyingine? Ameenda. Katari. Amen. Can you celebrate Jesus? Celebrate Jesus, somebody. So thank you so much for your testimony, Mama. May God bless you and your testimony is permanent in the mighty name of Jesus. Thank you so much. Can you celebrate Jesus for that wonderful testimony? Asiwe na wasiwasi. Amen. Mungu anatenda. Amen. Kwa vile hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu. Na ukishikilia vizuri. Amen. Mungu hata kuacha. Amen. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Over to our daddy. Celebrate Jesus, somebody. Thanks.